Jasas printer supplier service and spare part. Leo tunakuletea machine travel mag. Hii kama unavyoona hicho kombe na kuchoma, unaweka vizuri. Unaweka vizuri tu then unabana, unachoma. Tunatoa mfano jinsi ya kuchoma vikombe pamoja na travel mag. Ukimaliza hapo kwa sekunde imeshafikia wakati unatoa, unachukua kingine. Hichi ninachokuja kukuonyesha sasa hivi, hii ni travel mag. Unaiona travel mag, unaweka vizuri kwenye mashine yako then una bana kwa kuchoma. Hii mashine nzuri sana mteja, karibu sana.